mahakamani Nyandarua kufuatia sakata ya shilingi milioni 50. Waidha kali kamatwa na tume ya kupambana na ufisadi hapo jana na leo hii yuko mahakamani ambapo shughuli ya kuzua kesi yake inaendelea kwa sasa. Na anashitakiwa na Nurdin Haji kwa kuagiza, aliagizwa, anashitakiwa baada ya Nurdin Haji kuagizwa akamatwe pamoja na watu wengine 9 waliokuwa wanafanya kazi katika kaunti hiyo ya Nyandarua. Na Mwedhaka anakabiliwa na mashtaka kadhaa yanayohusiana na kukiuka sheria za uagizaji bidhaa. Kisha na hayo ya mahakamani tuelekee hadi